Oh, dingoli mbona kama sio unaniletea ma pressure BP na sheli asio unandushia si. Kwa dingilio inenga whisky ni dingi. Mambo ni dope babako, mambo ni cheche kiwati harifu. Wepo hicho kimango tukarushe dingo. Kwa dingili mimi niko apeche ya lolo hapa sina hata kwa rubu anza. Yenyewe fanya unachofanya. Tukutane hapo kwa mamalisha. Ndiaika tuksi basi ngoja nikawadekelea ma banks hapo kwa fasi ya maumbu dingo. Naomba ukoroge koroge, vuruga, finyanga finyanga, ulete juice. Shika wanyonga kiliwa kabisa, roasting ulete.